wanaofanana kwa tabia, kwa vitendo, kwa moyo kama mzee. Kwa hivyo sisi kwa kweli tuliopo sasa na watakaokuja kesho na kesho kutwa watakuwa wanapita nje kabisa tu, lakini hawawezi wakafika katika hali ya mzee Karume. Na okay, kisiasa amejenga misingi, na misingi aliyojenga mzee Karume ndio utekelezaji wa Thank you.